Nataka niweze kujulisha ya kwamba katika Qur'an hii yenyewe imesema ya kwamba Muhammad ni mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma. Na neno hili nabii aliye umi maana yake ni mtume Mwarabu asiye na kitabu ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد بعد يكسكيزا utapeli wa mwalimu Ndacha, tunamjibu hivi. Kwanza alisema ya kwamba al-ummi, ummi yani ummi maana yake ni nabii Mwarabu, lakini maneno yake ni ya uongo, kwa sababu al-ummi tukiangalia katika kamusi cha Kiarabu, al-ummiy maana yake al-ummiy la ya'rifu al-qira'ata wala al-kitabata, maana yake ni mwenye hajui kusoma wala kuandika. Lakini Ndacha anasema al-ummiy maana yake ni mtume Mwarabu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Lakini hiyo taarif ni ya uongo. Yani maana yake, maana ya kweli ni mwenye ajui kuandika wala kusoma. Hakuna neno Mwarabu huko kwenye kamusi. Muhammad ni mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma. Na neno hili nabii aliye umi maana yake ni mtume Mwarabu asiye na kitabu ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu. Oh,